ya kuwasajili wapiga kura imeingia wiki yake kote nchini, huku wakuu katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wa Rais William Ruto wakikita kambi katika maeneo ambayo yanayodhaniwa kuwa ngome zao na kutoa wito kwa wakazi kujitokeza ili kujiandikisha kuwa wapiga kura. Jeff Kirui na maelezo zaidi. Tuliwashinda 2013 na kura. Mchakato kwa raia wa Kenya ambao hawajajisajili kuwapiga kura kujiandikisha ukinoga, wadau wakuu kwenye uchaguzi mkuu ujao wamekita kambi katika ngome zao, kila mmoja akijituma kwa hali na mali kuhamasisha wafuasi wao kuchukua kura. Upande wa serikali, Rais Uhuru Kenyatta alielekeza kampeni yake katika maeneo ya kati na mashariki, akiwahimiza wakazi kujisajili kwa wingi na kuwataka viongozi wa eneo kujiepusha na mvutano ambao umeibuka kati ya wagombeaji katika kaunti ya Embu, miongoni mwao seneta wa Embu Leni Kivuti na mbunge wa Runyenje Cecil Mbarire, wote wanaomezea mate nafasi ya kumngatua gavana Martin Wambora. Mambo ya kusema ati huyu ni mumbere wa klani hii, huyu ni Mwembu, hiyo ni mambo ya upuzi na ya ushozi na madhalimu. Unaelewana? Tunataka kiongozi ambaye atakutambua wewe binafsi. Naibu Rais William Ruto amesalia maeneo ya bonde la Ufa akipigia debe utendakazi wa Jubilee kimaendeleo kwa muda ambao wamekuwa mamlakani. Wakati huo, Ruto alifutilia mbali madai ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwamba baadhi ya raia wa Uganda na Uhabeshi wamekuwa kisajiliwa kwa siri kwa ushirikiano na idara ya ujasusi NIS. Sasa inaonekana wazi hawa watu wa code hawako tayari kwa uchaguzi wa mwezi wa nane. Hawako tayari kwa sababu saa hizi hawana candidate, hawajakubaliana ni nani. Hawana chama, hawajui ni ile ODM, sijui ni ile PNU, sijui ni ile ingine NASWA. Na hata hiyo NASWA haijulikani ni NGO kwa sababu hazajajiriwa kama chama. Ilivyo sasa, kila upande unaamba ngoma ukivuta kwake. Wadadisi wa masala ya siasa wakidokeza kwa ushindi kwenye uchaguzi mkuu ujao utategemea jinsi ngome za kila upande umejitokeza kujisajili kuwapiga kura. Jeff Kirui, KTN Leo.